Nilikuwa nalima mahindi na miwa. Nilikuwa na matatizo kwa sababu, unaona miwa inakaa kwa shamba sana. Na mimi ni mzazi ambapo nina watoto, wanahitaji kuenda shule. Inapandwa kwa haraka na inavunwa kwa muda mfupi. Hauwezi linganisha kabisa. Ambapo ungeweza kulima viazi kwa miezi sita peke yake, hii viazi tunapopanda, hata sio chakula tu. Tunapanda viazi kwa sababu ya nutrition. Kama mama wa kijiji, ninapotembea nione kama mtoto ana shida ama mama ana shida, ninamuelimisha umuhimu wa lishe bora kwanza. Ndiposa nione shida yake ni nini. Ukiona shida kama hana chakula kabisa kwa nyumba ama halimi, tunamuingiza kwa mradi wa kupanda viazi. Ambapo tunamwambia viazi sio kazi ngumu, jaribu hii mbegu. Wakati nilianza kilimo ya viazi, nina at least napaki na pesa kidogo. Kuanzia hapo, tukaanza mambo na group saving. Tunaenda kila chumaine, tunakaa. Kila mtu analeta chenye amepata ndani, kama ni mavuno, kama ni nini. Sasa hapo kuanzia mambo na paper panging, ndiposa tulipata mwalimu kutoka Kenya. Akakuja, kuna inaitwa Village Saving and Owner Association. Nitaenda tu nichukue pesa, nikuje ninunue seed, nipande, nikivuna ninarudisha tena na faida. Alafu naendelea kusema. Ambapo natembea hata kwa vikundi, natembea kwa shule, ambapo naongea na wakulima. Wakulima hatulimi tu kwa sababu ya chakula, pia kwa mambo na pesa. Sasa ninapoona wenzangu wenye nimeongea nao na wamefaulu, huwa nachizi, nasema Mungu ni mwema kwa sababu sio rahisi kupata hiyo nafasi.